Kaka, huyu ni mbwa. Mbwa wawili. Kaka, huyu ni mbwa. Mbwa wawili. Huyu ni mbwa. Huyu ni mbwa. Huyu ni mbwa. Mbwa wawili. Kaka, kaka, kaka. Mbwa wawili. Mbwa wawili. Kaka na mbwa. Ndege. Samaki. Ndege. Huyu ni samaki. Ndege wa samawati. Samaki. Mbwa. Habari, mimi ni paka. Ndege. Paka. Ndege wa samawati. Huyu ni mbwa. Samaki. Mbwa. Huyu ni mbwa. Samaki. Paka na mbwa. Ndege wa samawati. Mbwa wawili. Huyu ni mbwa. Huyu ni mbwa. Huyu ni mbwa. Paka na mbwa. Mbwa wawili. Ndege wa samawati. Samaki. Mbwa wawili. Mbwa wawili. Samaki. Samaki. Paka na mbwa. Paka na mbwa. Ndege wa samawati. Ndege wa samawati. Huyu ni mbwa. Mbwa wawili. Paka na mbwa. Samaki. Ndege. Huyu ni mbwa. Samaki. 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 Mbwa wawili. Huyu ni mbwa. Huyu ni mbwa. Huyu ni mbwa. Ndege. Ndege. Mbwa wawili. Mbwa wawili. Paka na mbwa. Huyu ni mbwa. Ndege wa samawati. Paka na mbwa. Paka na mbwa. Samaki. Huyu ni mbwa. Ndege. Mbwa wawili. Paka na mbwa. Ndege. Ndege. Mbwa wawili. Paka na mbwa. Mbwa wawili. Mbwa wawili. Huyu ni mbwa. Samaki. Paka na mbwa. Paka na mbwa. Samaki. Samaki. Huyu ni mbwa. Huyu ni mbwa. Paka na mbwa. Mbwa. Samaki. Habari, mimi ni paka. Mbwa.